Amedeshi anaingia ndani sasa Haji anafinya tena dafta Datus Peter. Datus Peter anapiga cross huko kumtafuta na Yusuph anapiga kichwa inakwenda nje. Yusuph Athuman alipiga kichwa kizuri kweli kweli lakini kimekwenda nje na yeye yuko safi. Ushaanza mbao chap chap. Anatuliza Yusuph Athuman, anatuliza Yusuph Athuman, anatuliza Yusuph Athuman. Hamid rudi nyuma. Haya, Datus Peter anapiga cross juu kumtafuta Waziri Juna anapiga kichwa lakini kichwa chake hakina nguvu. Haya, inagonga mwamba na rudi ndani. Yusuph katikati ya uwanja Haji Musa anaondosha Chilo Mkama. Haya, Yusuph Athuman. Haya, kapiga juu huku kumtafuta nani? Yusuph Athuman anapiga kichwa ile. Anaambia Yusuph Athuman. Kimbia wewe. Kimbia wapi hapo hujafika? Hamna mtu anampa nani mpira. Draman Said anaamua kupiga mbele kwa Yusuph Athuman ana control nzuri. Tazama ampe nani? Pascal Frank huyu hapa. Ajab Rashid na Nuruddin Daudi. Ajab Rashid anafanikiwa kuhamisha ule mpira. Anakanyaga vizuri sana Yusuph Athuman. Habib Draman Said ndio mwenye jukumu la kuweza kupiga ule mpira. Anapiga juu huko kumtafuta nani? Athuman anapiga kichwa lakini kichwa chake kinakuwa hakina. Wagihabe Tulkindo Haji Musa Athuman Yusuph. Yusuph Athuman mfanikiwa kutoa ule mpira. Emmanuel Charles apiga juu kumtafuta Yusuph Athuman anaruka kichwa na rudisha ngome ile katikati ya uwanja kwa control nzuri anamwangalia nani. Piga pasi juu kumtafuta Yusuph Athuman anagonga kichwa kumtafuta Jordan anakatwa Pascal Frank mpira wa kwanza tu anaokoa. Anaondosha ile Abdulrahman Said kwake Yusuph Athuman anarudisha kwake Emmanuel Charles upande wa kushoto. Piga juu kumtafuta Yusuph Athuman anagonga kichwa kwake Haji Juma anagonga kichwa inakataa anaondosha. Vidastus Ezekiel anapiga kichwa anaondosha Vidastus. Mfanyia madhambi Abdulrahman Said wamekushaanza chap mbao. Datus Peter apiga juu juu huko kumtafuta Yusuph. Haya, Waziri Juna anaingia kwenye box anakataa penalty. Lakini Yanga kuna haya, wawili kwa wanne. Waziri Junior anamwangalia mpe nani? Yusuph Abetrukinde. Ngoja tuone Adeli atakuja na kipi. Pisha kupigwa juu kule. Abet anakanyaga kisigino safi sana ile anapiga cross kumtafuta nani? Athuman. Yusuph anaweka kifuani. Anaondoka sasa Haji Musa kwake Haji Juma. Datus Peter anakunjuka lakini inakwenda juu. Mbao wanaonekana moja na Mbeya City. Ngoja tuone Mkama anarudisha ile kwa kichwa. Mwamuzi anamwambia Nuruddin Chono amemfanyia madhambi Yusuph Athuman. Ajab Rashid anamwambia Vidasus umefanya madhambi umemfanyia Yusuph Athuman. Abdulrahman Said anapiga juu huku Yusuph Athuman anaruka kichwa anafanikiwa huko pale. Tazara Prisons anaondosha chukua ile mali. Salum Kimenya na Hamidu ni watu ambao wanaelewana kweli kweli. Datus Peter
piga juu huku kumtafuta Yusuph Athuman na gonga kichwa, lakini mpira Tasalum Kimenya nakataa control yake. Haya, wanakwenda sasa mbao habit kwenye kambi. Saidi Junior anaitumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper kwa ngumi. Saidi Junior anaitumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper kwa ngumi. Unarudishwa juju na kwenda nje wakati huu sasa ni goal kick. Yubuli Yanga anaingiza ndani kule, bado anasagasaga. Nafasi ile kwa Simchimba lakini anakaa uzuri mbao. Pasi ile kwa Simchimba lakini anakaa uzuri mbao.